na watu wa Kenya mzima mheshimu Jacaranda. Bila Jacaranda haingejulikana huyo mali kulwa. Tuliongea hiyo kitu hapa. Kindiki akaona wanasemaga si watu wa Jacaranda sisi ni wendawazimu. Nilishangaa wendawazimu zetu ilifanya baka Kindiki akaongea watu wa Jacaranda wamesema nini? Akatuma DCI huko. Na ni ukweli ule kijana alipigwa maji. Na ni gavana alifanya? Asante. Ale tukiongea tukasikwa. Asante. Mimi ukikuja kunisikia round hii. Ndio. Sasa hata mimi naenda training.